Karibu tena mpendwa, tukiendelea na safari yetu ya masomo ya This Thing Called You, kilichoandikwa na Ernest Holmes na kikiletwa kwako na Science of Mind Africa. Hiki kitabu cha This Thing Called You ni mwongozo wa kujitambua, kuimarisha uhusiano wako na uungu na kuishi maisha yaliyojaa kusudi, furaha na upendo. Tunakusihi usikilize kwa kufungua moyo na akili yako. Ruhusu maneno haya yaongee moja kwa moja na ukweli wa asili yako. Wewe ni kiumbe wa kiroho wenye uwezo usio na kikomo, unayeungwa mkono na ulimwengu wenye upendo na akili ya kiungu. Science of Mind Africa ni jumuiya ya kiroho inayojitolea kushiriki zana, vitendo na hekima ya milele iliyokusudia kubadilisha fikra zako na kubadilisha maisha yako. Tumeorodhesha maswali kadhaa kwenye maelezo hapa chini ili yakusaidie kuangazia mambo muhimu katika sura hii. Karibu katika somo. Msomaji ni Otumba James. Hii hapa ni sura ya 7. Imani yako inaweza kupenya mawingu ya kutoamini na kufunua ukweli ambao daima ni mkamilifu. Maneno yako hayaumbi ukweli huu, bali yanaufunua tu. Kwa mfano, fikiria unatazama picha ya mandhari nzuri. Katika picha hii kuna mti, nyumba, kijito cha maji, uwanda nzuri, na nyuma yake milima na anga la samawati iliyopambwa na mawingu. Unaiangalia kwa muda mrefu ukitafakari uzuri wake. Sasa fikiria kioo chenye rangi kimewekwa kati yako na picha ili picha ionekane imefifia. Kila kitu kinachoonekana kimepotoshwa, lakini picha yenyewe haijabadilika. Kazi yako ni kuondoa kioo hicho chenye rangi, kwa maana picha bado ipo ukutani na bado inaweza kuonekana. Kauli za kiakili ni njia tu unayotumia kusafisha taswira katika akili. Hakuna uthibitisho, kukanusha wala tamko linaloweza kuumba mpangilio wa ukamilifu wala kubadilisha. Uvipange tu fikra zako upya. Kama ungeweza kupanga upya fikra zako, papo hapo ungepata matokeo ya haraka. Kama inachukua muda, usikate tamaa, kwa maana unafanya kazi na kanuni kamili ambayo haiwezi kushindwa. Tamaa yako ya kujieleza binafsi imo ndani ya mpangilio wa kimungu mwenyewe, na ni kwa sababu unahisi kwa ndani mpangilio huo ndipo unajitahidi kuhurudia. Jifunze kuamini hisia za ndani zinazokufanya utambue mpangilio huo. Sema, hakuna kitu ndani yangu kinachoweza kuzuia mpangilio wa kimungu. Najua kila kiungo, tendo la kazi ya uwepo wangu vinatenda kwa mujibu wa sheria ya malewano
ya ulimwengu. Mashaka yote, hofu, kuchanganyikiwa au kutojiamini yametupwa nje ya akili yangu. Kuna mto wa uhai, kuna mto wa uhai unayopita katika kila kiungo na kazi ya mwili wangu. Mto huu upo daima, hauachi kwa sekundi hata moja. Kama ungeacha, ulimwengu ungeangamia. Nguvu isiyoisha ipo katikati ya uwepo wako. Kwa hiyo jifunze kuishi bila kujitahidi kupita kiasi. Shughuli ni furaha ya uhai inayopita ndani yako. Kwa kuwa hakuna watu wawili walio sawa, basi lazima kuwe na nafsi ya kipekee kwako katika mpangilio wa mambo. Mpangilio wa kimungu usingekuwa mkamilifu bila wewe. Thubutu kuwa wewe mwenyewe. Simama kwa mshangao mbele ya ukuu na nguvu, uzuri na uwezo wa uwepo wa kimungu unaotaka kujidhihirisha kupitia maisha yako binafsi. Kubali mema yote yaliyopo. Chochote unachokitamani, amini kwamba tayari unacho. Sema, najisalimisha kwa kuondoa hofu yote, mashaka yote. Achilia kutokuwa na uhakika. Najua hakuna kuchanganyikiwa, hakuna upungufu wa ujasiri. Najua kwamba kilicho changu kitaniita, kitanitambua, kitaniendea. Nakubali zawadi ya uhai kwa ajili yangu na kwa ajili ya kila mtu mwingine. Mwelekeo wako wa kiakili unapaswa kuwa wa uhakika, lakini usiwe wa kulazimisha. Uwe na lengo moja bila kujilazimisha kufikiri. Uelekeo wa wazi bila kulazimisha kitu chochote. Uamuzi chanya bila shuruti. Kama kuna shaka akilini mwako kuhusu kama Mungu huwa uhai au uhai unataka uwe na ubora, jiulize, je, Mungu ambaye ni uhuru angeweza kufikiria kuhusu vizuizi? Je, Mungu ambaye hana mpaka angeweza kufikiri juu ya upungufu, umaskini au utumwa? Je, Mungu ambaye ni uhai kamili angeweza kufikiri chochote kinachozuia furaha ya kuishi? Kama Mungu angetaka kifo, basi Mungu si uhai. Kama Mungu angetaka umaskini, basi Mungu ana mpaka. Kama mapenzi ya Mungu yangekuwa kinyume cha amani, basi Mungu angechanganyikiwa. Hakuna kinachokulipa au kukuhukumu isipokuwa sheria thabiti ya sababu na athari. Hakuna wema usioweza kuupata mradi tu kwanza upokee ndani yako. Hakuna furaha usioweza kufikia mradi tu utaisafisha akili yako kutoka chochote kinachoweza kuizuia ndani yako au kwa wengine. Tarajia, kubali na utapokea. Sema, hakuna hukumu, hakuna lawama, hakuna ukosoaji. Najua kwamba imani yoyote katika nguvu ya kulaani au jehanamu inayosubiri au shetani yeyote ni ya uongo. Kila imani kama hiyo imefutwa. Athari yoyote ya imani kama hiyo imeondolewa. Hakuna kulaaniwa, hakuna hukumu inayoingia au inayopita ndani yangu. Kuna haki, maarifa, utawala sahihi, mwongozo wa kimungu bila hukumu. Hii
Haimaanishi kwamba nakubali uongo au ama kufikiri makosa ni sawa na matendo sahihi. Inamaanisha tu kwamba akili ya kimungu inafanya kazi kupitia mimi bila kuchanganyikiwa, kwa utulivu, ikiendelea mbele, ikipanda juu, ikiinuka nje. Naongozwa na hekima isiyo na kiwango kuelekea nuru ya milele. Nafsi yangu inashangilia. Mapenzi ya Mungu kwako ni mapenzi ya maisha yasiyo na mpaka, yanayotiririka kupitia wewe. Ni mapenzi ya furaha, mafanikio, amani, wingi. Ni mapenzi ya ufalme wa mbinguni, si ule usiopo duniani, bali ule unaonekana kwa upungufu. Hawezi kujenga furaha au akili timamu juu ya dhana kwamba Mungu anatamani uovu, kwamba kuna shetani, Jehenamu ama adhabu ya baadaye. Sheria ya sababu na matokeo inafanya kazi kila wakati kama haki kamilifu. Utakapodhuru wengine, nawe unaweza kuumia. Utakaponyima mema, nawe utanyimwa mema hayo hayo. Mapambano yasiyoisha ya binadamu kwa ajili ya uhuru ni jaribio la kuunda juu ya mpaka ambaye akili ya wanadamu inajua kuwa ni ya uongo. Kila ugunduzi wa kisayansi ni ushahidi kwamba mipaka haiwezi kuwekwa na sheria za uwepo wako. Kizuizi cha usafiri katika siku za magari ya mkokoteni haikuwekwa na amri ya Mungu, bali na ujinga. Wakati mwana mpotevu alikuwa katika nchi ya mbali akiwa maskini, hakuna kilichotokea kwa wingi wa kimungu. Nyumba ya Baba haikubomolewa. Bustani ya mbinguni bado ilizalisha matunda ya mzabibu, lakini uso wa mwana ulikuwa umegeuka. Macho yake yalikuwa yamefungwa, masikio yake yalizibwa, na fahamu yake ilikuwa imelala. Ilipasa arudi kwa nafsi yake, na aliporudi kwa nafsi yake, alikutana uso kwa uso na uwepo wa mbinguni unaojazwa vyote. Alikumbatiwa na mikono ya upendo. Sherehe ilitayarishwa mbele yake jangwani. Kulikuwa na karamu, furaha na upatanisho. Je, Mungu alikuwa wapi wakati wote huo? Mungu hakuwa mahali popote, kwa sababu uwepo wa kimungu daima upo na hujitokeza popote pale unapoitambua. Unapozidi kuingia katika uwanja wa fahamu na uhai, utagundua kwamba ulimwengu una mema mengi kwako kadri unavyoweza kuyapokea, na unaweza kupokea tu yale unayotoa. Huwezi kuvuta upendo katika fahamu yako kupitia chuki. Huwezi kuvuta amani kutoka katika machafuko. Huwezi kuona uzuri kupitia ubaya, wala kusikia maelewano wakati masikio yako yamejaa mgongano. Sema, Mungu yupo mahali nilipo. Mungu ndiye mimi nilivyo. Kila kitu ambacho Mungu anacho ni changu sasa. Naingia katika umiliki wa ufahamu wa ukamilifu huu wa kimungu, utajiri huu wa ulimwengu, uhalisia huu mkamilifu leo. Najua kwamba unajidhihirisha katika maisha yangu.
Umpokonye mtu yeyote chochote unapogundua wema wako binafsi. Haupunguzi mtu yeyote unapodhihirisha kiwango kikubwa zaidi cha uhai. Hudhuru mtu yeyote kwa kuwa mwenye furaha. Humwibii mtu yeyote unapokuwa tajiri. Humzuii mtu yeyote katika maendeleo yake unapoingia kwa ufahamu ufalme wa wema wako wa kuimiliki leo. Fikra zako zikitenda kupitia sheria ya uhai zinaweza kukidhi mahitaji yako, kubadilisha hofu kuwa imani, hasara kuwa faida na kushindwa kuwa mafanikio. Tenda kana kwamba tayari una mamlaka juu ya uovu. Kataa kufikiri taswira za hofu. Jua kwamba wema ndiyo nguvu pekee iliyopo. Amini kwamba unaongozwa na akili ya kimungu, kwamba unaelekezwa na mwongozo wa kimungu. Jua kwamba kila kitu unachosema, kufikiri au kufanya kwa njia ya ujenzi kinatendeka kwa mamlaka ya kimungu. Jua kwamba uhuru uliopo tayari katika akili ya Mungu ni wako, na sasa unadhihirika kupitia kwako. Sema, uhuru wa Mungu ni uhuru wangu, uwezo wa Mungu ni uwezo wangu, uwepo wa Mungu ni umungu wa Mungu uko pamoja nami, akili ya Mungu ni akili yangu, nguvu ya Mungu ni nguvu yangu, furaha ya Mungu ni furaha yangu. Ufahamu kwamba Mungu yupo ndani na kupitia kila kitu utakusaidia zaidi kuona ukamilifu na maelewano katika watu na mambo. Jua kwamba Roho yupo pale ulipo. Yeye ndiye kiini cha uwepo wako. Yupo katikati na vile vile katika mzunguko wa maisha yako. Jifunze kutambua uwepo huu wa kimungu katika kila wazo na tendo. Acha joto na rangi ya uwepo huu ipenye ndani ya ufahamu wako wote. Acha mawazo yako yajazwe na hali ya msaada, uhai, utoaji na amani. Jua kwamba mlango wa fursa haujafungwa kamwe. Jua kwamba majaribu wako unafunguka mbele yako kama ua linachochanua. Ishi katika matarajio, uendelevu yenye furaha. Nataka useme, Roho iliyo ndani yangu ni Mungu. Roho hai mwenyezi ipo ndani yangu sasa. Roho ni kanuni inayounga mkono maisha yangu. Ninafungua akili yangu kwa uvuvio wake. Ninafungua fahamu yangu kwa mtiririko wake. Itakuwa jambo la kushangaza kwa wengi kujua kwamba wanaposema kichwa changu maskini, mgongo wangu maskini, au mzunguko wangu wa damu mbaya, wanatumia sheria ya uumbaji kwa namna hasi. Sheria ya akili hazifanyi kazi upande mmoja na kukataa upande mwingine. Kila mara unapotafakari na unatumia sheria ya akili. Hivyo basi, unapaswa kuwa mwangalifu kufikiria kwa njia chanya. Sheria za kiakili ni halisi kama sheria za kimaumbile, zikionyesha sheria za kimwili katika ulimwengu wa kiakili. Matumizi za nguvu zako za uumbaji ni jambo la kawaida kama matumizi ya umeme, lakini hazijulikani sana. Wengi hufikiri ni kitu kinachopewa wachache tu kwa amri maalum.
Kwa bahati nzuri, uh, samahani, wengi hufikiri ni kitu kinachopewa wachache tu kwa amri maalum. Kwa bahati nzuri, sio hivyo. Wakati roho inafikiri, inajua au inataka, sheria huwekwa kazini ambayo huelekeza na kutawala kile inachofikiri, inachojua na inachotaka. Kwa kuwa Mungu yuko katika maelewano daima na yeye mwenyewe na anajua tu kilicho chema, basi Mungu hufikiri tu kilicho chema. Na kwa kuwa Mungu afikiri kila kitu kiwepo, lazima kiwe na mpangilio mkamilifu katikati ya kila kitu. Ulimwengu wako binafsi ni taswira ya kipekee na ya kibinafsi ya ulimwengu wote. Ukifuata sheria zile zile, ukifuata sheria zile zile, ukiendeshwa na kanuni ile ile, na ukichochewa na akili ile ile. Sema, akili ya Mungu inajidhihirisha katika maisha yangu. Roho iliyo ndani yangu inajidhihirisha katika mjarabu wangu. Hekima ya kimungu inatenda katika mambo yangu. Kila kitu kinachofanya, kusema au kufikiri kinaongozwa na hekima hii. Nguvu inayoumba na kudumisha kila kitu sasa inaunda kila kitu kinachohitajika kwa furaha yangu. Ni kwa sababu sheria ya uhai ipo katikati ya uwepo wako, ndio mawazo yako yana nguvu ya kuumba. Sheria ya Mungu ikitenda kupitia wewe kufanya mawazo yako kuwa ya ubunifu, kuchukua umbo la mawazo yako na hujibu neno lako sawasawa na unavyofikiri. Matumizi yako binafsi ya sheria hii hugeuka kuwa sheria ya uwepo wako binafsi. Ingawa huu ni ufahamu wa kina zaidi ulio hai kuaminiwa, pia ni miongoni mwa rahisi zaidi. Badala ya kuwa na akili ya ubunifu binafsi, kwa kweli una matumizi binafsi ya sheria isiyo na mwisho. Kupitia sheria hii unaweza kuvuta vitu kutoka sehemu za mbali zaidi za dunia. Kanuni ya akili inayokuzunguka kuitikia mawazo yako. Sifa kuu yake ni uwezo wake kupokea taswira. Inapokea mtisiko mdogo kabisa wa mawazo na kutenda juu yake. Kwa kuwa sheria hii hutenda kama kioo, unapoondoa taswira za zamani na mawazo na kuweka mapya mbele ya kioo hiki cha akili, taswira au hali za zamani hupotea na mapya zichukue nafsi yake. Lakini kama utaondoa nusu ya taswira za zamani na kuunda nusu ya mpya, uzoefu wako ama mjarabu wako utachanganya tabia za mawazo yote mawili. Sema, sijali kilichotokea jana, najua kwamba leo kila kitu kinafanywa kipya. Naachilia kila wazo la kizuizi. Ninatenga mawazo yangu na imani yoyote ya upungufu. Nakataa wazo kwamba mimi ni maskini, dhaifu, mgonjwa au mwenye huzuni. Hali mpya zinaundwa kwa ajili yangu. Hali za maelewano, furaha, amani na shangwe. Hali na mazingira yote yanawekwa katika maelewano. Popote niendapo, nitakutana na amani, furaha na raha. Chochote nifanyacho
Itafanywa kwa busara na akili. Itazungukwa na urafiki, uzuri na matendo sahihi. Uwepo wangu wote unaitikia imani hii. Kwa urahisi, kwa imani kamili, nakubali uhuru wangu. Ni asante.